Kwangu kwa hiyo natamba kunya mkwenyeshe ntapo kuchamba mwige tembo pasuke msamba kuzwa jumbe wambie kwamba tumejipanga cause my head is about the bend na ntazika mata inshallah. These rappers wanani waza wanajijaza mwenza wala njia wanazopita mwenza uspiti minatamba za kwa uskiki radio ni pure uskiki jene kimsingi kila kitu tunachokifanya ni mtiti mguni prada kichana wanavutia wadada wakija geto na wamada mada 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 mada. Fix your life with your chains. Two quarter mean chains. You're too much, I mean change. AMG, I mean bangs. Na mdomo soni ni bongo. What can you come on a donda? Panchi zetu shabani kaoneka na maneno karimandonga. Kila pambano na obonda. Kusanya mchere kakonda. Nye chizeni minorema ndarando na ronda kazi ilonge. Malafiale. Malafiale. Malafiale.